Asante sana, naomba tutulie, naomba tutulie ili tuweze kufungua mkutano wetu kwa maombi. Enoch, tukaribishe kwa maombi. Naomba tusimame wote wale tulioketi. Naomba tusimame wote wale tulioketi ili tufungue mkutano wetu kwa maombi. Kama umevaa kofia, nyakati nzuri ya kuvaa kofia. Kweli kofia tumesimu Mungu, tupate ombi. Ee Mungu wetu, aisee tu mbinguni, ni asante. Hii siku ulikuwa umeitenda kipekee. Kukutana na naibu rais wetu. Mungu umetufikisha siku ya leo ni kwa neema yako. Ni wengi ambao wamelala. Mungu tunakurudishia asanti. Wakati hizi tukienda kuongea katika hii uwanja ukeze kuwa nazi, utupee maneno mazuri, tusikosane na wenzetu, tuwe na amani. Hata tukifika tamati tutainua jina lako juu. Tumeomba machache kupitia jina Yesu leo mbezi wetu. Amen. Asante. Sasa wale tulio na viti naomba tuketi. Aya, wana boda boda nitaomba sasa tutulie, tuanze program yetu. Tafadhali. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, ninaomba niweze kumwalika mheshimiwa, nimkaribishe chairman Mr. Robin aongee kidogo, kisha alafu tumkaribishe mheshimiwa chairman. Tafadhali. Asanteni sana. Take time. Bodaboda oye! Bodaboda power! Bodaboda power! Mmekaribisha William Samoei Ruto hapa. Asanteni sana. Our president, Vice President William Samoei Ruto, tunakuambia asante sana kwa kufika hapa. Mmeungana na mheshimiwa wetu Kemosi na wenzimiwa wote hapa wenye wamekuleta hapa ukuje kuchangia watu wetu wa bodaboda leo. Tumekushukuru sana na kukuambia asante sana mheshimiwa wetu Kemosi. Mkikuja saizi kama vile mmeona tulikuwa na shida nyingine wakati mwingine, lakini leo nataka kila mtu akae peaceful, tufanye mchango. Mkaribishe Samoei Ruto na nguvu zote. Na mkumbuke kila mtu penye yako saa hii, mwezi mtu tuko naye deputy president ndio atakuwa president wa 2022 Krasim. Nataka kuwashukuru sana wenzetu kwa kukuja kwa wengi, na nataka kuambia mheshimiwa wetu ama president wetu, ile pesa utatoa hapa leo ujaribu kutoa pesa nyingi kwa viratiko na vichana wengi hapa. Ndiyo ifikia hao vichana wote. Na tena kitu na tena nataka kukuomba hao watu wote ni wako. Na hao watu watashughulika na wewe na utakao kuwatuma wakati yote. Nataka kukaribisha mheshimiwa Vincent Kemosi ndiye aendelee na hii. Asante sana. Ebu tuturie sote. Mbiyamore. Tote gerane. Kaburi nara waiga. Kuja. Aya. Vijana, vijana, let me take this time to welcome Deputy President to West Mugirango. I am Daniel Barale, Nyamira South Chairman. What we are saying is this, Mr. Hasela, leo hii umekuja kwetu kutusaidia kama vijana wa bodaboda. Tunakuomba utusaidie. Etaekea, totege rame. Aba mura, boda boda hayo.
boda boda haye mbuyamore tigatukwane ekegusi tigatukwane ekegusi asoko yuanana ditukodiarero abamurabaitu ba boda boda itobuate deputy president otorete ire chibesa taimoigo principi kuna tua ikire igaiga ebirengereri byaito na kira umwana boda boda anyore gente karutukura umukutano uyo taribogo kero umwana boda boda anyoreki kero umwana boda boda anyore gente tuwana ndire igobono egento tuwene ta kuorokia maskani abantu ba minto totegerane tuorokia maskani abarai ba chire igaiga ditukuriarero erindegere totegerane kobeke yogi kobeke yogi tegoto konya igoto tegerere abarai baito ntuoro kimufano ro mu babantu ba minto ba boda boda malisa tu so abantu ba minto onaro tebanga etora tokonyurero ase chinjere chonsi tetomorisi bo mudebi president the president to be 2022 I'm Daniel Barare nyamira south chairman welcome Asante sana. Bono totegerane. Tuakore gipindi ekyo totegerane twens. Tukae sote toikaranse twensi. Asetore toikaranse. Biamono sana. Halo, vijana mko, Ruto Power, Ruto FIFA, Ruto High, vijana mpo, basi tuturie hivyo basi. Nataka kuchukua nafasi kukaribisha naibu wa rais hapa West Mugirango constituency, naibu wa rais hapa au vijana wote ni wako, nataka kukushukuru sana kwa kupata nafasi. Kufika hapa ili kuweza kufanya mchango kidogo. Kwa saa hii naibu wa rais kwa dakika tano tu ungeniruhusu kuna kwaya hapa ifanye entertainment kidogo tu kisha kutoka hapo tutafanya hii shughuli kwa haraka zaidi sana. Kwa hivyo ile kwaya ilikuwa kuna kwaya hapa hebu chukua ushukani entertainment dakika mbili tu only 2 minutes.
Pass. Tosha. Bas, asante sana. Asante sana, tuchukue kiti. Aire. Esararanga Ruto naire. Basi, asante sana. Asante, kwaya tosha. Biamono. Tuikaranse biamono sana. Biamono. Asante sana. Bas. Biamono. Biamono sana. Ntagetetosuke buango. Tokore buango. Erindegere tosuke abara imbara. Kuna viongozi mbalimbali wako hapa. Kwa sababu tuko na nafasi kidogo sana. Ntagete moike gaiga. Nindote omo seneto yuto kovori omo seneta. Nyambega mose. Mama Alice. Abara ibarimo onsipi. Vabori die birogo. Na bari wako vori. Nchuko cha muensipi. Mweke raini ya. Motebe rieta erindegere tosuke. Nchukocha, babo sagero nchukocha, Naomi, kuja hapa, Polikapu, haraka sana, tafadhali buwango. Erieta rioka iga, erieta rioka nchukocha igora, erieta rioka tokuana, naende, erieta rioka, naende ntokuana kende, erieta rioka, biamono, karibu. Awanto wanya mira. Asiranga kia koribi ntogabuo Asiramu mumanyete Ya intura jintakana Wana baba takana rotu iruri Wakana asina tokuwa ne Edieta no igarankoro kukorubo macho Geborabu Nongkare kori yobo jumbe korua Chikule jimomu kwa atere kabisa nyasaba seseni Asan Viva Ruto viva Viva Ruto viva Mata Mbokaya Ekerenyo Ward. Kwa majina ni Alice Nyanchoka Chae, umonenato sesenye. Asla. Uyu ni John Kebaso Nyagechanga. Riyongi mwenyewe, son of the soil, hapa ni nyumbani. Asla William Samoei Ruto. Karibu nyumbani, jisikia uko nyumbani, maneno yako yuko hapa ni mengi. Asante sana mheshimiwa Kemosi. Asala. Kwa majina ni Jared Ariza, kwenye matuta wote kwa West Mlango Constituency, Nyamira County. Awa mandami ndugu wakile, habari ya asubuhi. Mbega mose, Senator Wasola Nation. Boyana niwe. Eongoteba Asala motebe William Ruto. Asala nyamoya nyamira county. Biamono, thank you. Asala! Polikaporero, West Mugrango. Vi
Vijana mupo! Vijana we! Onyanjo Maruanga, Bogichora Ward. Hasra Bawa! Hasra Bawa! Manani Lavera, Osamaro Ward. Thank you. Vijana mpo! Karibuni sana Nyamira Doris Nyamanga Chaledi Women Movement 2022 Women Movement Ruto Status. Nikisema Ruto Power mnasema? Nikisema Ruto mnasema Power. Ruto vijana mpo? Wapi kelele na makofi ya mheshimiwa wetu? Mbona sisikii makelele pande ile? Vijana power! Vijana fever! Mimi naitwa mheshimiwa Naomi Nyaichara kutoka hapa Bosamaro. Na ninataka kuchukua fursa hii kumkaribisha mheshimiwa naibu wetu wa rais katika hiki kiwanja tena katika idara katika mambo ya women movement wa mama inua mama tumejipanga wakati mwingine napata nafasi tena uje ututembelee. Vijana power! Vijana power! Vijana oye! Wazee oye! Ruto wako wapi? Dakika moja bwana. Tulikuwa watu wanaitwa Poas Makaburu. Wakaweka Nelson ndani. Nelson alitagwara mshawa hapa kutagwara. Na Ruto atatawara 2022 ama nini? Nilipata fursa ya kufanya ngiwa director wa Jai. Alikuwa agriculture. Tulikuwa tunapata pesa mingi kwa wakati wake ama nenda mna gani? Tukamweka education. Alisaidia watoto wetu ama kusaidia? Asandi Azara utaingia state house baka mwisho. Makamu wa rais Buyamore, mimi sina maneno ya kusema. Kitu tunataka kusema ni Dr. Ruto, yule mgeni ambao ulipokea jana, ulimwengu mzima wanafurahia. Na nataka kukuambia kwamba nina salamu zako za Wakisii kutoka Eldoret, nina salamu zako za kwamba wewe umeunganisha watu. Wale watu wengine wanataka kuongea maneno ambayo italeta ukabila, hatutaki kusikia. Yule jamaa ambaye tulisoma na yeye na anasema kwamba atakuwa rais, ana kura hapa Kisii. Wewe ndio uko hapa Kisii. Nataka kutoa shukrani kwa Kemose kusema kwamba wewe ndio unatosha hapa. Yale maneno mengine ambayo watu wanaongea, rafiki zangu wanaongea, anasema nataka kuwa rais. Mheshimiwa Ruto, hata Wakisii ambao wako Eldoret wanataka kukuona. Wakisii ambao wako Nakuru wanataka kukuona. Wakisii ambao wako Mombasa wanataka kukuona. Wewe tu ndio utakuwa rais yetu. Asante. Asante kwa viongozi wote. Hatutaki maneno mingi. Ntua mokora, oritaiyo, tigage na sako yenda, nechi mboto jiae. Nyasaa mokonye. Hamjamboni. Tuonyeshane kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Rais msaidizi, karibu nyumbani. Kwa majina, mimi naitwa Don Bosco Oga Gichana. Sina mengi ya kusema. Hapa tumekuja mchango wa kanisa. Iko mwehu mmoja ambaye juzi alitupiga tiagas tusifanye mchango ya kanisa. Kwanza walianza na sisi kwa kusema tusitoe sadaka. Wakaja wakasema tusitoe matoleo. Wakaja wakasema kanisa zimefungwa eti kuna corona. Sasa wamekuja wanapiga tiagas paka ndani ya kanisa. Kitabu cha Proverb 31 kinatoa ushauri kwa wafalme. Kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Lemueli. Mama yake alimwambia hivi, pombe sio mfalme kunywa. Sababu kama wewe ni mfalme, ukianza kunywa pombe, utaanza kuvunja sheria na utaanza kukanyaga haki za binadamu.
tuna haki ya kuabudu, tuna haki ya kufanya kazi, kuchangia vijana wa bodaboda. Ndio nasema rais wa awamu ya tano, yamkini saizi labda sijui unatumia pombe, sijui za kutumia pombe. Mama yake mfalme Lemueli alimwambia pombe si ya mfalme, sababu ukianza kunywa pombe, hiyo ni Proverb 31 kuanzia mstari wa 6, utaanza kuvunja sheria. Yani utajikuta kuna amri halali ya mahakama inatolewa, wewe unakaidi. Utaanza kukanyagia haki za binadamu, utaanza kusema watu wasiabudu, utaanza kupiga tiagas. Na cha kwa mtu yoyote kwa kuomba msamaha kwa tiagas kurushwa ndani ya kanisa, sio tushaona pahali askari wamempiga mtu na tukaona kwamba tamko limetolewa kuomba msamaha. Shetani ashindwe kwa kanisa, ashindwe kwa kanisa, hatuwezi tukaomba msamaha. Ni hayo tu, mbaki salama, tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Abantu ba minto babo getutu masabana nyamire ngi mambu yamure buyamure naende nje gonkuru ku omwando omwando no mogetutu obosongo maate igoto tene ine boronge tororenga erie ya minto omosike William Samuel Ruto soiro office bate mirigoto nyegeria buna bako banyegeria na inu murabaremu nyasaba biko mutini nigo mwanyubure baka tororenye erie ya etire igoro bate mirigoro da jitiagas bate miriko minyoka na magoro baka bakanye kirerero nigo bagitete muina ari batusunjite buna tugutiria moroja mangana iyo mundu tabudu yekiara kituri na inwe na inu nabaremu nyasabe na inu paketa ke kayo moeri paki ili ya so iro office mwanyugure buya mono sana. Asante sana kwa hiyo habari mzuri sana. Tuko na MCS hapa, naona kuna aboko hapa. Aboko karibu. Kama kuna MCA mwingine, MCS aboko karibu sana. Bravery. Aya. Kuna abasaye baria ni emere motuaja totegerane mbuyamore naende. Aya. Kuna rafiki yangu, Your Excellency. That is my colleague who has traveled along from Aya. Your Excellency, there is a great friend of mine from Baringo. Kuja kutusalimia kisi. Aya. Oyongo jikoriyaro ba MC. Njuya. Asla power. Maasla power. Asla senior status. Asla senior status. Thank you very much, mutulie. Kwa majina mimi naitwa Richard Nyakundu Yokora kutoka Miruka. Ni asla wa hii reflector. Hiyo ndo kasi yangu ya kila siku. Na tumeshukuru sana kwa sababu asla mkubwa amekuja hapa. Mimi nichiwakilisha kama asla junior. Komre hai! Asla hai! Ndomana tunasema, mina wania kiti cha UMCA kutoka Nyamaya Ward. Nyamira County.
na maasla wamesema kwamba nisimame kwenye hiyo kiti hata sisi tuwe na muwakilishi wa maasla junior. Thank you very much. Haya. Asante ni sa wana ya mwago kila bana. Haya. Haya. Wana kila bana ma Haya. Haya. Abasaye bari bana kila togendereryo mukutano. Haya. Abasaye bari mbiyamore. Na inche no morisi we kanisa na ane na ire chikura kabere na asese nilio mwano yo na nchire nda etomo geni orure paringo MCA ochire koto rase itogu siana tomenyete na ane tomenyete na asura mwanchire bas karibuni asante sana asante sana na wasalimu nyote hamjambo kwa majina ni naitwa Silas Tochim. Mimi ni mwakilishi wa wadi ya Tenges, Baringo Central. Nimekuja hapa tuungane pamoja na mheshimiwa Deputy President to support my hustlers border border guys. Ninatoka Rift Valley. Na sisi na nyinyi ni mandugu. Hapa kwenye tunaita kama mama. Na tumeishi kwa amani. Kuna kiongozi juzi alisunguka hapa akiongea mambo ya kusema ati wageni. Na yeye ni kiongozi. Na waomba tuishi pamoja kama vile tumekuwa tukiishi. Mambo ya kutenganishwa hatutaki. Huko Baringo tuko nyuma ya Deputy President. Na mambo mengine Mungu atusaidie. Asante sana. Vijana hoye. Ruto FIFA. Ruto Power. Oera Onyancha. MCA Nyamira County. Your Excellency, awa vijana wetu wengi hapa hawana kazi. Wengi ndio maana wako kwa sekta ya boda boda. And you've been a champion for institutes. Now you can also champion the TVETs so that our youths can get into the polytechnics. Thank you, Your Excellency. Continue coming to visit us. Vijana itabidi tutulie. So Your Excellency, you are not limited to coming over to say hi to us. Continue. Hata tukipigwa tiagas since bado tuko imara, and your thoughts are intact. Thank you. Haya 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 haya. Abagirango mbiyamore. Abagusimbiyamore. Mbiyamore. Mubwato mogoko ngomo Deputy President yo igira. Ngoroki ango igonye mubwato mogoko. Mbiyamono mbiyamono. Nche. Ngoro Professor Justice Nyamweya oyonya wenje. Seito nyalibari masaba. Ngo boli geruki obuchumbe kyanyalibari masaba. Ego na chile kosi ndikisomo Deputy President na ndengo matabinga karibu nyumbani. Ego sewa kima matewa. Karibu wapi? Your Excellency, they are saying welcome to Kisii and they are also telling me that they are going to support you all the way. Welcome and thank you so much. Thank you. Abantu ba mintombi ya mure mwezi pe. Naruto usirale. Rare, rare, Naruto usirare, Padoma pamba, no ma pamba, no ma pamba, Padoma pamba. Ebu tuende mara moja, Naruto usirare, rare, Naruto usirare, Padoma pamba, no ma pamba, no ma Padoma pamba, no. Bia mono. Your Excellency, the Deputy President, karibu Nyamira. Kanyaga, kanyaga Nyamira, fire uwezavyo. Sisi hatuogopi na hatupanduki, tuko na wewe, na ile kazi. Sasa sisi, tumewacha maneno. Sasa ni vite? Sasa ni vite?
Sasa ni vitenda, asante sana. Elio moerio, mwanya korora omontogo kameheri. Mwanya korora omontogo kameheri. Wano omonto chile kotokonya. Nero wata mabere, ntomo kani gaki. Guanjera tore tokani abantu bari bago kana nganto eguchibesa. Nabone nchara ya toriga mo guanja toragere. Omo murori tari omu ya gaki. Abana boda boda baringa kimorocho omo murori tari wiya. Ano katoko manya. Omo murori omu ito tuarako matabi ngatikaba buatera nenoyo. Baro siya serakari usiebe buya. Onye tata getia tumoke. Asante sana. Mahazila hoye. Ruto hoye. Ruto power. Ruto forward. Wacha nitoboe mambo mawili ya haraka. Mheshimiwa naibu wa rais, ikiwa hujui, wewe ndio rais utakayeingia 2022. Ya pili, leo ni siku kuu ya mashujaa ya mahasila wa sasa. Wale mahasila tunaenda kusherekea tarehe 20 ni wale mahasila wa kwanza. Mahasila wakubwa ni leo na tuko hapa kuwainua. Ya mwisho, nimeona mahali wameweka posters na banners na billboards, lakini wameruka ya hasla. I want to assure you, Your Excellency the Deputy President, you are posted in the hearts of the millions of youths, and you will make a difference in our lives, whether they like it or not. Asante Mungu awabariki. Asante sana. Si wameongea vizuri. Biamono, toge ende bwangu bwangu. Aba chumbe ni maete barabu ababu wangu. Eta eke emo, erinde gero mone na agende. Mchumbo kitutu masaba, Shadrach Mose. Just one word. Aba ntaba mintombu ya mole. Tindaro rangamba asura muroro mole serious. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, wageni ambao meandamana na wao, wachumbe wenzangu, na mahasola zote, mbia mole, kitu ya kwanza, nataka kuongea kwa kikisi, aba saeba ito, ba boda, boda, umaete, omogeni ya kerachire, mutamu wao chengere tibuya, moko nyora, kiende ndo iwana ile, na angabu naboni ye mogo itebiri liyato, evi chulia, Lechi nderemo ndio tuhakikishe huyu mwenu wetu amechisi yako nyumbani. Your Excellency, mimi najua ulikuwa ukuche hapa last week, lakini kulikuwa na maneno, na sisi kama viongozi wa eneo hili tumesimama imara. Tuko na hakika ya kwamba wewe kama kiongozi wetu utakuwa rais wetu 2022. Na kumbuka Your Excellency, wakati tulikuwa tunafanya campaigns, wewe ulikuwa kinara wetu, na sisi tulikuwa tunatembea na wewe kila mahali. Na kwa sasa, we want to assure you, Your Excellency, that sisi kama wajumbe pamoja nao mahasola wetu wako hapa, tuko tayari kutembea na wewe vichorochoroni, kwa milima na kila mahali, kuhakikisha kwamba wewe umeingia State House 2022. Mbale ngamote abange haso na State House. Mbale ngebiri ya tenevi Julia. Bia mwana sana tiganya sae. Na mumukaribishe kabisa, asanteni sana. Asante sana mheshimiwa. Osora ataongea. Osora ataongea. Mheshimiwa wa North Mugrango. North Mugrango, Mheshimiwa Nyamoko. Your Excellency,
Makamu wa Rais, Your Excellency the Deputy Governor wa Kisii, wajumbe wenzangu ambao wako hapa, ambao wengine wametoka mbali, na wageni wote, na hapa kwa niri mbiyamole, mbole noma wako, ebu tuonyeshe makamu wa Rais ya kwamba tunamkaribisha hapa Nyamira. Tutingize kabisa. Asante sana. Kwanza, makamu wa Rais nachukua nafasi hii kukaribisha katika kaunti yetu ya Nyamira. Hii safari tulianza kuanzia last week, tukafika hapa. Hii sherehe haikufanyika kwa sababu ya zile sababu tulikupatia. Lakini leo wakati umewadia, na najua vijana wetu wamekuwa wakingojea kwa hamu ili uwasaidie, uweze kuwainua kwa njia ya kufanya mchango wa bodaboda. Mwanjera nyevoigo, kiagera ituwaicha, asenge nchotoba nchete, naenda asenge toma yetenega asumogo koranega asengi ya. Kusewa nukunga inerelinde. Kwa hivyo, sisi tunawakaribisha makamu wa Rais na wale wageni wote ambao mmeandamana nao, ili tuweze kuwasaidia hawa vijana ambao wanafanya kazi mzuri. Kazi yao ni kazi muafaka na tunafurahia sana. Barabara zetu sio mzuri sana, kwa hivyo hawa vijana ambao wako hapa ndio wanaenda mpaka vitongojini kwenda kusaidia watu wetu. Hata tukiwa na wagonjwa, tukiwa na shida yote, hawa vijana ndio wameshikilia vizuri. Kwa sababu tumeona kutoka Nairobi unawasaidia wale vijana, unawapatia mawheelbarrows, mikokoteni. You've been empowering the youth. Kwa hivyo umekuja hapa kama rafiki, na tunajua katika siku ya leo kazi itatekelezwa ambao itakuwa na manufaa kwa vijana wetu. Asanti na karibu sana katika kaunti yetu ya Nyamira. Asanti. Biamono nyasawa seni. Biamono sana. Umochumbe South Mugirango. Osoro, Silvanus Osoro. Aya. Nkwani yango igonya mondo chaba ntoba mindo. Nkwani yango. Aya. Mbiyamono, sawa. Etoko tegele rangora tura agosoria. Monyigwete. Oma etebe se ekwe wangora. Monyigwete. Toko baba tuwele rungora wa geni avonsi bakuwa nebuya. Tukore, tonyore geni toko nyora. Tokambe ini riyo mwagambi yoyo. Mwanchira nire? Nche nkoro ku Osoro. Nche ninche Osoro kuru South Mugirango. Your Excellency utanirusu kidogo nizungumze kwa lugha ambayo awa wangwana wanaelewa ile lugha ya French. Awaelewi sana hii ingine ni French. Ama namna gani? Yeah, piatura kuwa na French ya ito. Bono lero tuachire ga okoba yo mochango oboda boda amono mochango bwe kanisa. E wiki ya era ntu abwato program yogo changera boda boda ne program yogo changera e kanisa. Lakini mu aroche bintu bya bete. Abana ba minto bagachaga bagatomera baskali 3000 bagacha bagotuaka bagatoseria batari gotoretra kende. Ama tukabira kaera bakaira na bagachaga guoncho kana ne town ye ya ino ya Nyamira. Wako batevinga ya ya, wono tigatuncho kanerega Nyamira, tigana nomo nguwa noyo, ngaga nse ito, yani ngaga nga Nyamira nse ito, ngereta risobo, intuna hitu terise ito, ngereta risobo. Wama hawa teva, mwaba inyore, waka waka chaga, waka uncho kanana, wako tena chisteji, wako tena sabato wako ni chichiro, haba antompa tano voka wako batekara, wama wakora na buchi kimpi ni chiyagusi. Chiki na kio kwa king pini ya gusi, otamanya tuko bangerukura, otanya guwakerukura na monto, ndebuga esi na onyena oyomo. Nonyare kwa king pini yomo gusi. Bono, bama hawa ocha beya kege kuba, intue, bama hawa teba ngu munguwa no yogo chokoreta jibesaga, nganto ta keiriko muagrigani, ngache gako barete rebesa. Barabu nkiba koreta kerie kia. Bateba nga mokoreta ruchi pikipiki gambobe, mokoreta ruchi besaga gambobe. Abantu bamintu mu mayetekero monto ga muwaruara bamintu gaki
Mwarwara Mbarenga mwarwara tiyango na raga Abante baoro tebinge toko bwati omongwano yo igore echibesa ntaetenda ababoli diswali ayenki enseyo koliyo nyatali besa bamidolera ekara babate bintu toko bwati omongwano yo igore echibesa abarabunki toko soka kuruga toko baumera iskari ngoda taimoreri okana ngaki omugambisere ndusiga na aso mubuko na agosera ayota etenseru chetinseru kuruwa sekoseru korumoino ga ayota etenseru chetinserwa Oserazi manje nzerwe no montoyo otoikirange engakiende yonsi aba bangoro tebitukanye ku 2022 batago toretere ndagera yabono igaturalia e amambi badaye ntoyo manyeti bamago chako tutumira chitia gasie kanisa na kio komo morisie kanisa abantu bamitomba tebye gentekemo onye totaete tobwata nebuno mugusi abageni bayito bago cha seita Tikatura abakaribisha. Kero ene chiro. Kero monto achao ni chinyanya chia ye. Oyonda abakate chimbese. Oyonde chintobu. Mune chia abakaribande. Echile chimbese. Echia ito ganda. Echile chintobu. Na chimota kero kukura kuruga. Mbobende wa sembu yande. Ntoramo. Exactly. Bono kaki. Na kio waka chitia gasia se kanisa ya nyasaye. Asogo sasima. Obutari oba soku mono. Obutari oba soku. Genton keri kebebu na waka chiti ya gasia se kanisa. Yani, watu wanatuma askari. Askari wanakuja 1,300. Badala ya kukuja kupeana protection. Wanaambiwa, endeni kwa kanisa, mupige wazee na wamama tiagas. We tell you, shame on you. Tunakuambia, shame on you. Iyo ni aibu sana, mtu unatuma askari 1,300. Kukuja kupiga mama zako, baba zako, kwa kanisa ya Seventh Day, ambayo wewe una worship. Iyo ni tabia mbaya, and we tell you that is bad manners. You cannot do that. Mikutano ya kisiasa, haifai kuruhusiwa ati kuandikia barua, irangolango. Mbara, wimota yetema soke. Na inu wano, muri gonsambela, jipo iti bami ito kaki, na inu. Kaki gonsambela, muri epo iti. Aki, naenda uroje chitifi kwa chiyame kireke chita likubuka ataganta kwa kaya. Aki. Maige suwele ngo nsile likire, ngire. Ok. Aya. Mikutano ya kisiasa ya kudiscuss BBI. Wanakutana, lakini hawahitaji idani. Hawahitaji barua. Wao wanaenda wanakutana mahali popote. Wanadiscuss juu ya kupeana viti. Wana discuss juu ya nani atakuwa prime minister, nani atakuwa deputy president, nani atakuwa nini. Na wao, hawahitaji kupewa barua na polisi. Lakini sisi, bodaboda ikikuja kuchangiwa, kanisa ikienda kuchangiwa, maskini wakienda kuchangiwa, ati mnatuambia tuandike barua. I mean, mnatupoteza hii Kenya bwana. Na sisi, hatutatishika. Tutawaandikia hizo barua hata kama ni siku 10, siku 25. Na ile maneno ya askari kutuambia ya kwamba wamesikia kuna violence. At order from above. Kama umesikia kuna violence, wewe ni askari, uko na bunduki. Kazi yako ni kuchunga watu wasipigane. Sio kusema ya kwamba tusikuje mahali. Ama namna gani? Si ni ukweli? Wezi wameiba pesa ya COVID-19. Watu wameiba 45 billion ya COVID-19. Hawakushikwa. Alafu mnaleta lori 10 kwa wananchi wa kawaida. Hasla wa kutafuta pikipiki. Hasla wa kutafuta bodaboda. Ah, bana bwana. Sisi tunasema namna hii. There is no amount of intimidation that is going to stop us from exercising our constitutional rights. Tutasimama na tutasimama kidete. Na tunaambia serikali yote, na tunaambia pia wale ambao wanasimamia interior. Aiganinka, aba genie keroba achire seino, toruko baseri nechi tiagas. Obuno obo sokuwa manene mono. Omo genie kera achire tigara arete gentabu gate kwanza. Omanya komo tebi, badaya yota ito komo tebi. Tigawa tebe nga gaigan seito, nga bantoba gendebo sikisi. Na kiyo teya bantoba gendebo sikisi. Ayetuma eti nga bantoba minuma meyetebo sikisi barabu. Ayeke rota eduko mwurye kura kiyo president. Toma hitinga noge andepo sikisi na ujiko sabachinya, ujiko wane kerechinya anachiyago.
na kiyobo chaga nyamira asota nyako bo richukura ochako tenya abantu ngaganse ito ntota kiriko twara monto go chakorobo sikisi obo soku sana abantu batye gunchukana na goseri abantu ga gosebano gaki batogo batai baragerirwe bakoreki bakoreki bono aki mongwade oletre chibesa amagosa akoride bamagoro tebinga chibese chi aletre nganga ni gachi gochangira boda boda ya bosigisi omuntu oyo tari kobori boturete nobo president yakobori bamendo wake obo turete yakobori gose nobo president bono rende onye kago chiandos inkige kolya abantu ekara ajirega nkogenda arandos moiso na abwa tabagere moiso na abwa tabantu bande muama kuomana chibesa akorusko mobuko ne chiaye mukaye tara omana bana bae bara omana Wasabano mokungu ayatara omana omusacho yo oyerule gotara Kenya ngima endega gotumia ne yaye chibesa kobeka ne chiaye ayeningo ogotoma abantu bacheganga ngatike gochase itoga etogoteba shame on you ama namna gani yes your excellency mimi sikuwa na maneno mingi nilikuwa naambia hao watu Yesu anakuja waokoke sikuwa na maneno mingi kabisa Na abu atamagana amange. Ose na aliko batai motoreke. So, abagene bagocha, tobo karibishe anytime. Mbari nga bako ngoro kia magoko yu karibisha deputy president. Mbari nga bako ngoro kichikure chia deputy president. Mwesi mwanjiro msacho ya gambe. Ekio mwari ya gendo kerimo wate bugu BBI. Kebu gata mabagatano. Nge bagocha kubaga mabagatano. Nta etenda baboli diswari. Ama baga yotane elime elikomo chakobyo president. Elinde deputy president. AMA and the Prime Minister, Nate Deputy Tia Ibere, Ekarachia Vere Tisano, Eri Morite Nyanzaga, Eri Nedigan, the Lift Vare, Eri Nedigan, the Western, Eri Rigo Chanyanzaga, Ayoka Terida, Chesita, Toysokovatia Montorio, Dorocho, Tarikurkende, Maga Montori, Tarikurkende, Akoko, Berua, O Montori, Meganoka, Kurwa, Savaraki, Bona Tiana Babori, O Montorito Kobuatia. Ekeroge kia kemo kego cha nyanzaga. Nse ito kego cha gusiga. Gose kwa ndapogere maate. Toko bugat. Neba bibi ya ekegueta. Toko bugat kio mongwa noyo. Ege ntegu kia nyanza. Na kebe kebo kere gose ngusi yao kebeka. Bono kaki. Bami ito kaki. Turanya kovera maiga maiga yo mongwa noyo buno surarega. Toko nyo mwisi yo mwene nchina vene speaker ye national assembly. Bami ito kere. Mkirende bago to chandera. Mkibago to chandera. Bato tige. Bage ndo kuchiari ne megano yabo na roche yabo na indu tiatoka ende mirima ya ito asetore ntori kuoboa kero omuntu akore bintu byae twensi bi no moteko tore nteti ambu atenyo ni yane buna tare ko yebugata ae tuare akabusika ago buno otagete kero omuntu karakari kivi yake gose bono mbiya mono sana tikaja sana so thank you very much Omogirango utakuwa netibuya. Orochaba girango mbabi ya netibuya. Biamono saizi nitamuali.